boy life. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Sina balance. Una balance. Lakini naona nume gain balance. Nume gain balance. Nashukuru Mungu. Jo. Jo. Tembea na bila hiyo. Jo. Tembea. Tukuta pesi makofi mazuri. Naitwa Rosmi, naitwa Rosmi na Wajiku. Naumwa ni mwaka miaka 20 na magoti. Leo unaweza tembea. Tembea. Mimi tembea. Garden of Prayer huko kanisani. Akaombewa, akajaribu kutembea, lakini leo ametoka pale mwenyewe mpaka hapo. Yule mzee alikuwa kwa wiki. Yes. Alikuwa kwa kala nini? Stretcher. Yes. Angeweza simama, angeweza tembea. Alitoka Kenyatta akakuja akajikuja kanisani. Ndiye aliyemleta kwanza. Mlitoka wapi mkija? Tulitoka Makueni. Tukaenda Kenyatta, tukatoka Kenyatta, tukaenda Mombasa, tukatoka Mombasa, tukakuja huku. Hivi tunakuja Nairobi, nini mkapanda gari pia mkata? Baba. Na saa hii anatembea, anasema huko na ushuda wa uhai. Ako na ushuda wa uhai? Sababu huko anatembea. Amekaa mnaganya kiwa tembei. Kutoka mwezi wa nne, akaambiwa ako na tiuma, na yesi ikafanyiwa upasuaji. So hiyo tumor ndio inamfanya hawezi tembea. Hiyo ndio imemparalyze pande moja. Baba, unatembea? Tembea pole pole. Jo. I can remember you play about it. Ulikuwa kwa stretcher. Utapea suba kofi mazuri. I love you, pea suba kofi mazuri. All these are live on screen. Live on screen. Hakuna mtu ambaye anabeba na kuja nani. Ukitaka kujua kama ametoka Kenyatta, wewe uliza huyo mama, they have all records. Mshipi ni ya nani? Yangu. Umetoka wapi? Kenyatta. Kenyatta what? Kenyatta National Hospital. Lini? Nilikuwa naishi estate. Umetoka siku gani? Leo. Yaani nimekuja leo hapa. Kutoka wapi? Crusade. Kenyatta Estate. Umetoka Kenyatta Estate? Narudisha mshipi. Unarudisha mshipi? Umepona? Napona kwa sababu nafanya kazi zangu sasa. Sitaki operation. Mtu apeye Yesu makofi mazuri.